القديم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وإجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم ببصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته وأطراف النهار بدل ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekwenda safari zetu, tumerudi salama salimini na Mungu kutupa afya, kutupa na uwezo wa kuweza kwenda ambao kwamba ni muhimu sana kwenda kuangalia mambo ya kidini, na tumeona mengi kama kaida yetu ya kufurahisha na kusikitisha. Ya kufurahisha atakatuatle nguvu, na ya kusikitisha tupate kwa tadaraki yasisikitishe tena. Lakini watu hawana tena hima wala hayukame, watu kula muhangalia maslaha yake ya binafsi. Safari hii tumefika mpaka Burundi, ambao kama huko kuna haraka kubwa za Kiislamu, lakini wenye kuwapa Waislamu hakuna. Wana nishati za madarasa, wana nishati za tarawehe, kuna msikiti wa sala tarawehe. Msikiti kama huu uko huko ndani, waswali mpaka nje pale wakatandika majambi. Na kuna msikiti mtaa mmoja, kuna msikiti 10 waitwa Boyenzi, msikiti 10 na yote usaliwa. Wewe huwezi kuwaza ni kama wazo yako kuna hiyo, na kuna sehemu kadha kadha, na kule ukenda utakutanisha zaidi. Na wao wana hamu sana ya kupata madarasa, mawaidha, irshadati. Na ingawa kuna watu wengine walikwenda kule wakaharibu hina,
wengine wakafanyisha ni waganga, wengine wakafanyisha hivi, wengine wakataka michango ya ma hana hada watu haribia, wote wanaofanya kazi wengine henda kuharibu. Na wale haribu hata hawajali Uislamu uvundike au bakie, ya waje hao maslaha yao timilie. Na ndio hatari kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu na kwa Uislamu wenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah taala atatusaidia tupate watu wazuri, waongozi wema, wazunguke hiyo maslaha ya Uislamu, sababu ulimwengu wetu umeekelea katika Uislamu. Na wapelezaji wana hakuna mahala palekelea Uislamu kama Afrika. Afrika baada muda iweze kuwa ndio jimbo la Kiislamu. Pamoja kwa sasa Afrika Waislamu ni wengi kabisa kuliko soko Waislamu. Kakuli Afrika kakuli Waislamu ni wengi kabisa. Thuluthi mbili ya Afrika ni Waislamu. Usiangalie hesabu za wazungu zile. Thuluthi moja ndio bado hawaislimu. Nao thuluthi moja wote wako tayari kuslimu. Lakini bado hawayapata namna kupoa, na zile chuki ambazo kwamba sitiwazo na wazungu na makanisa, kwa sababu ndo hawafahamu Uislamu. Na wao tia chuki wakafanya, na sisi tumelala waangalia tu, bali sio wakati mwingine tuwasaidia hasa katika zile kazi zao, min haithu na'lam wa min haithu la na'lam. Wakati mwingine tuwajua na wakati mwingine hatujui, kwa sisi tuwasaidia. Lau Uislamu kaata kitabia, Uislamu kaendelea kwa namna zile zake, basi Afrika ndio jimbo la kwanza ambalo kwamba litakuwa Waislamu wote. La pili ni Europa. Kule kwenye wazungu wenyewe hakuna mahali ya kusilimua watu kama huko. Silimu fuli fuli, hata idadi hakuna. Huko Uingereza makanisa kadha kadha yuko misikiti. Mimi kwa bahati mbaya nimeona makanisa saba, tena makanisa makubwa. Yuko misikiti. Mwani kanisa la kifalme hasa Seven Sisters. Sasa kwa msikiti ufanya na dhikri na ufanya na dua, ufanya na mawaidha, na makanisa mangapi na mangapi utakwenda kukuta. Wakati mwingine hata hukubali kwenda kule Black Band wana misikiti 40 ndani ya Uingereza. Nani misikiti 40 na mea wake Muislamu? Sasa watu kama hatu kiapatiliza ni fursa kubwa, lakini mal asafi shadid hatuna hiyo. Tuna watu wakienda Islamu watauchefua, wengine watazunguka kiomba mpaka kizima shekhe msikitini, watu asisha taka nini huyo, mko hutisha shekhe. Wengine huomba, wengine kipoa mikrofoni taenda kutukana, tatukana Waislamu. Na katika ajabu niyo utaona Wakristo hauoni mapamfleti yao kutukanana wala makaseti yao kutukanana, lakini Waislamu zimeenea. Waislamu maana ndio wadhaifu daraja mwisho. Masala binafsi, wewe humpendi mtu binafsi, utayari kutolea makaratasi na masidi na ndani ya idha, tena upange urongo ambao kwamba kuharibia. Wewe nenda pambana nao, wao wapambana, hupambana ndani ya makanisa, wakatukanana, wakapigana, lakini wenyewe ni wenyewe tu. Si kwa wao wana umoja, wao hawana umoja kabisa. Wakristo mpaka sasa wana madhabi 1025. Hasi Waislamu hatuna. Pamoja na madhabi ya upotevu yote, hatutimii 10. Wao na 1025. Lakini tuona, tena wao khalifiana hasa. Sisi huafikiana pengi, swala ni nini? Saumu ni nini? Hija ni nini? Zaka ni hizi hizi. Tukhalifiana ile masala ambayo kwamba tunataka wenyewe tukhalifiana. Tuataka wenyewe. Utaona basi ndio udhaifu wetu ndio huo. Si masala kwa ni muhimu au ni masala ambayo kwamba ya kufarikisha watu, ni masala kuyataka wenyewe. Ule apingao ayataka ile mambo. Na ule atakao ameshangaa huyu afanye kitu gani? Basi Mungu atuondolee ugonjwa kama huu, na si khiari yetu, tusukumwa na nguvu za nyuma. Kuna remote kule nyuma ndio ile tazeshao. Wote wana video moja badilika imekuwa na kumbe si wao, haina habari kama upekesho hamezo huku, kemezo huku, kapelekwa huku. Basi. Hapa kwa bahati nzuri tumekuta surati Talaq. Surati Talaq imeeleza kwa wingi masala ya talaka. Masala ya aida. Na takriban hizi darasa ushikamana. Mambasa tuko kwa masala ya hedhi na nini. Na alhamdulillah kaseti zimetoka kwa wale maris na waziuzwa kwa bei rahisi. Masala ambayo kwa wanawake wenyewe hawataki kuuliza. Maana hakuna mshikili mkubwa kama matatizo ya hedhi makubwa sana. Na wanawake hawataki kuuliza, hata kuita kwa jina lake hawataki. Na ada na mwezi, bwana ni hedhi hiyo, Qur'ani imenena
usifanye baranganya hadha mwezi hawateku na hawaulizi mwanamke ni masala ya edha tu matanga sisi kana matanga sifai kula bajia ufaa sisi masala ya upuuzi lakini ile masala hasa ya kufungamana swala zao kufungamana ibada zao hawana haja nayo basi tumetunga na hii itashikamana yataonekana masala mamoya na tuendelea kueleza masala hiyo tueleza habari ya mwanamke ukimuata muate wakati ifaao kuwa na edha usimuate wakati ambako kwamba hafai kuwa na edha fatalikuhunna al-iddati na ule wakati ambako kwamba ni mnasibu kuwa na edha ni kumuata katika tahara ambapo hukumu ndama ndani yake hii ndio kula talaka ya sunna ama ukimuata kwenye hedhi hii ya mkula talaka bidha sababu yake umemharibia mwanamke umeharibia na wewe na umekhalifu namna likitaka mtume sallallahu alaihi wasallam mtume Abdullah bin Umar ukimwata mwanamke mgoja patahirike usimwate kwenye hedhi wale usiwe na pressure kwa basi zilinipanda nikamwata kwa nini kukupanda jamani yule ni mwanamke umekwenda kumuoa umemtaka umetoa na mahari na umekubaliwa ndio kumefanya maharusi kumealikwa watu umefanya matezo utakayo na usiyataka yeye humsukuma tu basi kwa sababu nini amekuudhi chakula kimechelewa mmeingia saa 7 chakula bado imekosa mwanamke huyu hanifai ameniambia kadhaa mwanamke atakwambia atakala hawakeza mtume likina maneno ya kutekesha hasa na mtume likiatukua ketina kwa upoe paka hakuata na yeye atakaongelea ni sharti yambo ambayo kwamba ni wazii huyu mwanamke siwezi tena kuketi na yeye mekuwa ndio tabia yake mekuwa ni muyavu mekuwa ni nini amekuwa na maradhi mengi pale umuate na filhali afaa kuata na huata katika awali tahara tahara ambayo kwamba hukumgilia tahara ulimgilia pia si uzuri ngoja mpaka apate hedhi umuate Al-Habib Salih bin Ali Jamalillah radhiallahu anhu akiwa mwanamke hamtaki kwa sababu za kutokutakiwa basi alikimwata kwa sababu ambazo kama lazima amwate alikimwata lakini kumwata kwake aliko hamwambii alikimwata akamweka nyumbani yeye hapiti tena kule nyumbani wala hangii na huwa hayulikani kwa sababu gani sababu yeye ni mtu daia ni mtu saa zote lakini mwenyewe henda kamuulia habari kampa chakula kamwangalia kampana nguo mpaka ikimalizika humzengelea mume akamwendea ghafla nana bwana edha yangu imekwisha lakini kuna mume fulani akutaka kaolewa ndio alikifanya ndio ina mna alikifanya yenyewe mwenye badawi ni hivyo hivyo alipomwata mke wake mama kwa Ustaz Hassan Badawi hapo mambo ya wake alimwendea sana moja dilani hasa mimi na yambo nataka kwako wala usinivunje yule mwanamke ni wali na hatukoelewana kwa sababu ya kike na hakuna mfaao usiokuwa wewe na kuomba twende kakutakie nikuoze katoka yeye mwenye badawi kwenda kumuoza mtalaka wake wewe mtu kimwomba mtalaka wako hamuneni tena wewe naye mimi mtalaka wangu la adui yule akatoka kenda kaoza na wakaketi kwa uzuri ni mwanamke alikuwa ni mwema wakaparikana kina Said Ahmad Adnan na Said Ali Adnan yeye akakumtangamana bin Ustaz Hassan na bin wazee wetu hawa kwa sababu ya kulazimisha na Said Ahmad Adnan alikataa kabisa siwezi mkiwa shekhe mkiwa kabla hukutaka mmekutakia mimi na huyo mwanamke akitopata mtu kama wewe tadhalilika hiyo ndio tarehe ilikuweko mwenye badawi pia bibi dada alipomata mke wake alimwendea Said Omar Sagafu akamba Abdallah akili zake ni zile mko kupata mwanamke mzuri mwanamke ibada mwanamke mema basi sasa hakuna faao sio kwa wewe Said Omar alipokuwa Hafsa hana mume alitoka hasa kumwendea Said Abu Bakar na Said Uthman naomba muye mumuoe Hafsa Said Abu Bakar kanyama kinya Sena Uthmani kajibisha misina haja kuoa alikuwa amefiliwa na Ruqayya kauna una dhiki kama misina haja kuoa Sena Omar kaenda kushtaki mtume kama ndugu zangu mmeata kuoza binti yangu hawataki wote kama usisikitike Abu Bakari mnyama kinya Uthmani mekuhataki mtume kama usisikitike binti yako atapata mume mzuri kuliko Uthmani na Uthmani atapata mke mzuri kuliko binti yako
akamuoa Hafsa na yeye akamuoza Ummu Kulthum. Ndio maisha hayo. Lakini sio mapresha umwate mwanamke umsukume mwanamke mzuri, pagine makosa kibinadamu tu ameteleza kidogo, hapana. Tuko hatua za kisharia, kimahaba, sio kuoana, sio kukatana, ikihamkuelewana, kama ndio umefanya msako maarufin au tasrihu mshike kwa namna yulikanayo. Muate kwa namna kusiwe na chuki wale kusiwe na budha. Ile kama imefanya wao dhahiri kama utakwambia ila yatina bifahishati mubayana au mubayina, lenye kueleza hasa huyu mwanamke hiki kitendo alikifanya hufai tena kwa tena yeye. Hapo tena masala mengine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitwambia inna Allah ta'ala la yuhibbu dhawaqina wala dhawaqat. Mwenyezi Mungu hapendi wale wenye kuonda. Huo hapa kuonda, huo hapa yeye huonda kama onda o zitumbua na sambusa. Honda hapa kawa hapa kawa, hapana. Muwe mwanamke kwa kutaka na muate mwanamke kwa kutaka ate, sio kwenda kuonda mimi mmemua muhindi, mmemua msomali, mmemua nani. Oa kwa mahaba na umuate kwa mahaba. Wale likio hata kama likio hata sana, lakini likimua kwa lengo. Sena Hassan ameata wake wengi sana, lakini alikioa kwa lengo la kidini hasa. Sena Hassan alioa mpaka wabaka ambia akainuka ndani ya mimbar akabala tuzawujul Hassan fa innahu mitlaq. Musimuzeni Hassan apenda kuata sana, aka watu wakainuka bani Hamdani kamba nuzawujuhu ma yashau wa yutalliquhunna matasha. Si atakai tamuzo la mwata atakapo. Sena Hassan kainuka kambele walo kuntu bawaba li abuabi jannatin la kultu li Hamdani adkhulu bi salamin. Leo mika pia fungo za peponi, basi Hamdani wote tatia peponi kwa sababu amenifurahisha. Lakini kwa kimweka mwanamke kwa uzuri, ule mwanamke alipoata na likimpa ile mataa walilmutallaqati mataa bil maruf. Mwanamke ukimwata mpaka umpe donge kubwa kwa wema, si umpe senti, umpe donge, mpige naye dharba ya donge. Huko ameata, huko kizagale hizi huteka mwenyewe. Ameata lakini nazo hizi sio umpe mtu mkono fukono tule senti kidogo. Basi Sena Hassan katoa pesa nyingi sana kampa ule mwanamke kana mataa kalili min habibin mufariqa. Hizi ntazimaliza haraka, lakini ule nimpendao nimemkosa. Hii ndio masala ya talaka. Na leo tutakueleza hadithi, na nitapenda nieleze hadithi moja, na ingawa kati haukubali lakini lazima ipatikane. Kuna bwana moja alikemkula Abdullah bin Salam, si Abdullah bin Salam ule sahaba katika tabini, alikuwa na mwanamke mzuri. Ule mwanamke mkile Ureina, ule mwanamke ambaye kwamba hana mfano kwa uzuri. Yazid bin Muawiya akamuona ule mwanamke, akamtaka. Anataka mke wa mtu, lakini kumtaka hakuna namna. Akamwita ule Abdullah bin Salam, babake Muawiya, kama nitakupa kazi, wewe ni hakimu wa mahala kadhaa na mshahara mkubwa na nini. Ule Abdullah bin Salam maskini maskini, tapata kazi, tapata donge kubwa kula mwezi, kakubali. Baada ya miezi miwili akamwita, akamwambia mambo yameharibika. Walipokuwa nyumbani siku ile, binti yangu alikuona amekupenda. Binti yangu amekupenda, sasa atakuolewa na wewe. Abdullah bin Salam kale kumwoa binti ya khalifa leo, binti Amirul Mu'minin, mimi nitatengezea kia zaidi hapo. Sasa akamwita baada yake, akamwambia binti yangu ako tayari. Lakini sharti yake amesikia una mke mpaka umuate ule mke. Ule kwa tamaa ya dunia kamuata mke wapenda nao kufa kupona. Ule mwanamke ambaye umehadaa wewe ni hata kamuata. Alipomuata sasa, Muawiya akamuita tena, akawa binti yangu amesikitika sana kwa mke umpendao umemuata. Je, yeye usompenda utamfanya nini? Kwa sababu hataki tena kuolewa na wewe. Na ile kazi nilokupa hufai tena, sababu kiwe si mwaminifu kwa mke umpendao, utakuwa mwaminifu kwa kazi? Kwa sababu sasa nenda zako, huna mke, huna kazi. Abdullah bin Salam akatena hungi ya msikitini akilia, hufanya nini? Baada kumalizika eda, Muawiya kwa siasa yake akamwita Abi Huraira na Abu Darda, masahaba kubwa, nendani Madina kanitakieni Ureina. Walipokuwa na Madina, waliposikia Madina, wale kanaita kwa hiyo tungie Madina na zijana za mtume wako hapa tusingie, tukawasalimia wao kwanza,
itakuwa si mtu mtumikie Muawiya. Wale yule ni mfanya kazi ya dini kwenda Yazid ataka kuoa na Yazid ni fasiki. Leo pagine kipata mke pagine tatulia. Wakaenda lakini kwa kwanza tuende kwa mwangalia nani? Sayyidina Hassan. Wakaenda Sayyidina Hassan, je, mbona mmekuwa ghafla nyinyi? Kamba tumetumwa kadhaa kadhaa kadhaa. Akamba na mimi ni watume, mmekwenda kama hatuenda. Madamu huenda anambia sina kutuma na mimi namtaka. Na unieleze mimi nani na umueleze Yazid nani. Kisha mwenye mwanamke amue. Basi ulipokwenda kwa mwanamke si tumetumwa. Tumekuwa na dunia yote na tumekuwa na dini yote. Dunia yote ni Yazid, utaipata dunia mpaka itakuzidi. Utatezea mali na unataka. Na dini yote ni Hasane, utapata dini mpaka itakuzidi. Sasa wataka nini? Kama mimi nikimtaka mume wangu, lakini kikosa mume wangu afadhali mpate dini kama kupata dunia, afadhali leoze nani? Al-Hasan. Akaoza Sayyidina al-Hasani na wao ndio wakasimama kuoza, wakarudi akamwambia Muawiya, mambo yameharibika kabisa. Ule Urenabu tumemuoza sisi al-Hasan. Ule Abdullah bin Salam sikibiko huzunguka Madina hana kazi. Baada kastahmili baada ya muda akamwambia Sayyidina al-Hasani, akamwambia bin Rasulillah, nataka kitu na sifai kutaka. Kuna akiba zangu nimeziweka mahala nyumbani, hata mke wangu hayui. Nataka twende nitukue zile akiba zangu tu. Sina Hasani, kama nitakupa kila chako twende nyumbani. Alipokwenda akatukua na, lakini kama mpaka kuwe kuna kadhi na mashahidi wawili. Wakaenda kadhi na mashahidi wawili, akamwambia huyu ni Abdullah bin Salam na huyu alikuwa ni mke wake, na nimekusha kumuata mimi na amemaliza eda. Sasa kama mke anataka Abdullah bin Salam na mke pia mpe. Kumbe Sina Hasani alimuoa kumuokoa na Yazid. Pale pale ukafungwa ndoa, akamwambia nimekupa kula chako, mke wako umekupa na mali yako umekupa, na hizi pesa tumia umwangalie mke wako. Basi watu mahodari sana, nataka uyue na busara. Mtu akiteza gemu kwa lugha ya kisasa, na wewe mtezee gemu. Akipita sawa, na wewe fanyie sawa. Usikubali kutezewa. Sasa tungie masala kama haya: mwanamke mwate kwa aidha lake na mulidhibiti ile aidha. Be aidha matatu basi. Kwanza ni quru nini? Kwa Imam Shafi na al-athara, tahara. Kwa Imam Abi Hanifa ni haidhi. Mwanamke apate haidhi tatu ambapo kwamba baada ya talaka itamalizika aidha lake. Kwa Imam Shafi apate tahara tatu baada ya talaka. Tahara ambayo kwamba aliongiliwa haimo katika hisabu. Ni tahara ambayo kwamba hakungiliwa. Na akali muda ya kumkinika ni siku 32. Maanake kimpata hara siku ile kiata bila kuingiliwa kapata hedhi, siku 15 katahirika, kapata tena siku moja, siku 15 katahirika, siku 32 itamalizika eda. Ama mkomo wake hakuna, aweza kupata hedhi kula mwaka mara moja. Aweza kupata kula nyaka miwili mara moja, haina kipimo. Sasa tofauti ya Abi Hanifa na Imam Shafi, kwa Abi Hanifa aqra'i ni athari na kwa Abi Hanifa ni haidhi. Wamekhalifiana nini? Kwa sababu lugha yatumia yote mawili. Na kila mtu tumia sawa sawa. Ni kitu ambacho kwamba hutumika. Na Kiarabu kuna zilma zingi sana. Karibia 1000 hutumika kwa maana ya kinyume. Mathala kuna kitu kingine hubadilika kwa kubadilisha kitu tu. Kama hajada amelala usiku. Alhujudi ni kulala usiku moja kwa moja. Atahajudi ni kuinuka usiku silale. Kuna aljauni, jauni nyeupe na nyeusi. Ukina aljauni nyeupe, aljauni ni nyeusi. Ghabirina ni wenye kubakia na wenye kuangamia. Kanat minal ghabirina katika waliobakishwa au minal ghabirina wenye kuangamizwa. Kwa sababu lugha ya Kiarabu si ajabu khalifiana maimamu katika sulbi ya lugha, na ndio maimamu wote. Maimamu wote hukhalifiana kuelewa lugha. Hukhalifiana kuzikubali hadithi na kuzikataa. Basi hawakhalifiani kwa ushindani. Hakuna imamu na mimi, wewe umenena hili na mimi nitanena hili, watakuwa si imamu tena. Sasa njia tatu ni kuzaa. Akiata akizaa humalizika aidha, hata kama siku ya pili, hata siku ya pili humalizika aidha. Aidha yote ya talaki na wafati, mwanamke akizaa wamesha kufunguka, hata kitakuolewa aweza. Hii ndio masala matatu. Mwanamke akiata kabla ya kuingiliwa, mujarabu kuata huwa hanaeda kama hukumgilia.
na kumgilia si lazima kumjimaa uketi naye chumbani ukalala naye tu umekwisha sasa ni kama ulimgilia hapa tunamwambia faidha balagna ajalahunna wakisikilia huni muda tulioeleza huni ima kurui tatu ima kuzaa basi hapo kuna masala yake famsiku hunna bimaarufu wawekeni kwa wema sio mwanamke umemwata umfukuze na nyumba umnyang'anye bwana mimi nimekupa talaka na kila changu nirejezea mwenyewe la kila chako mpe yeye mwanamke sikula cha chako yako rejezee a ile ni dhulma sana mketi naye mwanamke mumeishi naye leo umemwata kwa sababu yoyote ikikosa ni lako wewe ikikosa ni la mwanamke lakini mwatie kitu asisikitike kwa mkosa yote basi famsikuhuna waziyeni bimaarufi kwa wema ukitaka kumrejea tena waweza kumrejea umemwata mwanamke umeketi naye hata karibia kumalizika eda umeiuta waweza kumrejea na kumrejea hakuna hakutaki ruhusa kwa wali wala hakuna haja lolote hata mashahidi ni sunna tu kwa na mashahidi utamwambia tu mwanamke bwana nimekurejea sasa ni mke wangu kisha basi atake mwanamke asitake madam umemrejea basi mwanamke kama hataki kurejewa ufanywa khulu ule mmoja alikuwa kwa mtume kama Rasulullah mimi rifaa simtukii kwa lolote dini yake mzuri tabia yake mzuri lakini kuna mshikili mkubwa nimeutukia ni mshikili gani kamba ile ala yake ni kama pindo la kitambi maana haisimami kabisa mwanamke saraha mwambia mtume ile ala yake kama pindo la kitambi sasa sipati lolote mimi huona kama hufutwa tu kwa kitambi mtume akamwambia atarudina alai hadiqata utamrejeshia shamba alokupa amekupa shamba yeye akamwambia rasulullah intahari kumpa chochote sababu ni keti naye pengine tamwasi Mungu na mtume tafanya mambo si mazuri na siwezi kustahimili kama simrejeshe shamba ndio ikaanza khulu khulu ni kumkhulu mwanamke ni kwa kitu na haingii katika idadi ya talaka khulu haingii katika idadi ya talaka nimekukhulu kwa pesa kadhaa au mwanamke ambaye ni khulu kwa pesa kadhaa na mume kama nimekubali kukhulu basi atatolea kile kitu na mwanamke ataondoka na ataketi eda. Eda kadiri gani? Ulama wengi ataketi zile zile salatu kurui. Baadhi ya ulama mna la qari wahid utosha kwa sababu ya khulu. Wala haingii katika idadi. Na wakati mwingine wa khulu ni wajibu. Mathala umekwenda kwenda na neno kubwa, mwambie mke wako ukenda mahala kadhaa nimekuata. Kila ukenda mahala kadhaa nimekuata. Sasa kumetoka dharura mwanamke ende na wewe ataka ende na talaka imefungamana na hapo sasa hapo ndio mshikili basi anazoona kwamba utamfanyia khulu ende kule mahala kisha urudi umuoe tena itakuwa ile ukienda mahala kadhaa imeweza kufutika utakuwa utaketi na hata kaenda tena mara nyingine itakuwa hakuna au kinena na fulani nimekuata sasa lazima anene naye pengine jamaa yake pengine ndugu yake kwa sababu sala fulani basi utafanya khulu kwa ajili afunguke lakini ustezee ukitezea kati mimi nitakupatikana kuna bwana mmoja kule Amu alikuwa na wake wane na yeye apenda kuoa sana sasa alikifanya khulu lghairi kule kitakuoa huendea rafiki yake akamwambia khulu lghairi ful khulu lghairi yawezekana mtu mwingine akamwambia umemkhulu mke wako nitakupa kadha na ule bwana kana nimekubali kumfulu mke wangu kwa kadha sasa ule mwenye kufufanya atatoa mpe huyu mume na mwanamke atakuwa amekhuluika bila mwanamke wa hayui basi atakwenda kuoa aketi mwanamke akisasa akimtoa ule mwanamke humreje huyu mke bwana nana masala makubwa sana nikaha yetu imekuwa imetakalika siku nyingi kwani hatuifanye upia maskini mwanamke hele hajifanya pia hetwa mashekha bwana mpe idhini hoya nioze basi tapo idhini aoze arudi tena basi kule kisha mfanya mwingine kisha mfanya mwingine mwanamke mwaka akanongonezwa au mumeo ni hotezea akataka fanya kwa mwanamke yule ampendaye hasa moja kwa banana nikaha imetakalika kama nikaha itakaliki nikaha ni mwako mpaka kufa ah lakini tufanye pia nitakupa kadha kwamba la madamu nikaha iko tuendelee kama hakuna nambia ah na, tufanye upia si kitu kwani nini kama ni si chochote kwani nayo kwani nini kitofanya
akamkosa mke ampendaye. Basi fahamu siku hunda ni maarufu, mwanamke ukitaka mrejee umshike uzuri. Au fariquhunna bimaruf, apukana nao wanawake kwa njia mzuri, apukana naye kwa namna ambayo na ni makosa makubwa kutoa aibu za mwanamke baada ya kumuata. Muate tu hata kama una aibu, nyama kinya sio zunguke. Au mwanamke aende kutoa aibu za mume, sasa mume gani ule umeketi naye nyaka 10 simu kama mume gani ule siku 10 hizo keti naye. Ule mtu wa sofa siku 10 hizo keti naye, mketi nyaka 10 nyaka 20, ah mume gani ule bwana hafai chochote, hakupi chakula, hafanyi hivi, hafanyi hivi. Yale masala ya kihuni. Mwimwata mwanamke mwata, angalie bahati yake. Ile kia kuna ovu dhahiri, pale kuna njia zake. Kia ameshika mimba haramu, utafanya liani, ameza kijana mwana haramu, uta, hakuna kutunga tena mile liani, ufanya ndani ya msikiti na ukakanusha mbele za watu. Ashhadu billahi inni la minas sadiqina, basi ufanye kama ilivyoeleza na Qur'ani, walladhina rumuna azwajahum. Pale huwa ni dharura. Lakini si maana kwa mmeatana siri kwa siri hakuna kitu chochote. Mwanamume ana makosa, mwanamke ana makosa, hakuna sokwa na makosa. Lazima kuna makosa katika tangamano, mmetokane kwa wema. Watu hata siwe kama washidu dhawai adli minkum, na ni usunna kushuhudisha waadilifu katika nyinyi. Pale ukimwata ukimrejea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Kuna mambo matatu, dhihaka yake kweli yake ni kweli, dhihaka yake ni kweli. At-talaqu war-raja'atu wan-nikah. An-nikah wa talaq wa raja. Ukimwoza mtu hata kwa dhihaka. Na watu wakati mwingine huteza, "Hayo kijana changu kitoto, kijana ya kamili, nikuoze?" Basi nimekuoza kwa shilingi 10. Na yule kana nimekubali, umeshakuwa ni mke wake. Hata kama kijana nyezi miwili. Ah, ni dhihaka tu, hakuna dhihaka. Umemwoza sasa mpaka muate. Ukitaka amuate kisha aole, ukimuoza baada ya kubalighi na ule hakumuata, umemzinisha mpaka siku ya kiyama. Umemzinisha. Na watu fanya matazo kama, "Jana changu nikuoze wewe." Ah, nimuoze kadha, nimuoze bwana huyo. Na yeye ni bandi baba nini? Usteze talaka. Na talaka bwana mmekuata, wametikika tu. Ah, ni kwa dhihaka tu bwana, hakuna cha dhihaka. Au mtu mekuuliza, "Mke wako umemuata?" "Bwana mmemuata." Kisha mbaya ni barazani tu ile kwa dhihaka, ameatikika. Hakuna dhihaka katika talaka, hakuna. Hata kuna mwanamke mmoja alikuwa ni hikma sana. Alikuwa amemwoa mume, ule mume kama mke mwingine. Alipomwoa aka huyu sasa mwanamke huyu wa zamani hamtaki yule mke mwingine kabisa. Na huyu mume amtaka huyu wa zamani sana, na huyu ampenda. Huyu amtaka sana, huyu ampenda. Basi ule mwanamke wa zamani kabe sidari nyumba yako mpaka unihakishie mbele ya kadhi ya kuwa mke wako mpya umemwata. Akamba inshallah atakuhakishi. Basi ule bwana akaenda akamchukua mke wake mpya, akamvisha hagali, akamvisha na kandu, akaenda mpaka kwa kadhi. Kamuita ule mke wake akambia, basi ule bwana kanena, "Mwanamke yoyote wangu nilo naye ambao hako hapa nimemwata." Sikiza lugha, "Mwanamke yoyote nilomuoa ambao hako hapa." Kumbe ule mwanamke mpya huko, lakini amevaa nguo za kiume. Basi hakuatikika. "Mwanamke yoyote aliyeomba kwamba nimemuoa ambao hako hapa." Ule mwanamke wa zamani kaona ni yetu. Ni ujanja uno, mkutezea dini, lakini mambo hupita kama haya. Juha alioa wake wawili, wakahumkera siku zote, wampenda nani? "Ah, mimi nawapenda nyote wawili." Ngalioa kabla, lazima mmoja ampenda zaidi. Ah, basi ule Juha kaanza kufanya. Siku moja kana kapata pete mzuri, kanunua mbili, akampa huyu usiku wa faragha. Kaambia, "Nimekupa mwendani wako asiue." Na kampa ule faragha, "Nimekupa mwendani wako asiue." Sasa kule mwaka katulia, madamu mepoa pete faragha, mimi ndio mpendo wao. Wakaketi kwa kuna harusi kubwa, wote wakavaa zile pete. Mida wakaonana, "Wewe umeipata wapi?" "Mume wangu amenipa." Maanake mwanamke haneni mume wetu kabisa, "Huna mume wangu." Mwanamke hajaribu kunena mume wetu, "Huna mume wangu."
mumeangu, na ule na ee, mumeangu, metutuza shere, utupa sita wili, tuende, wakatoka pale pale, mbona bana metupa petu sita wili, kama safanya nini, mehapa njita wili, kuna nini, haa, metutuza shere, kwa hisani yako, tutakuruza suale, utujibishe, leo tumesafiri, katika jahazi, jahazi imezama, na suti hatu yukowea, na ukimpeka mwa bandarini, mwa takufa, utahanda kumshika upi, ule juu akafikiri kamba wewe mkubwa huyo uko wewe wewe mkubwa uko wewe huyo wewe umshakuelewa mpenda nani basi mwanamke kazine kwa uzuri nimweke mashahidi kwa watu waqimu shahadata lillahi shahidi usimamishe ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mashahidi wengine huhongwa mashahidi wengine hupangiwa wewe na kadhaa Nena ushahidi kwa namna uyu wao, huyu wamena katha, wale usipangio ibara. Na mushkili wa sikuizi, mashekhe watahadhari sana kutoa fatwa. Atakwenda kwa shekhe fulani amuulize, ule shekhe amfundishe. Kama angalimwambia katha, ingelikuwa yafaa. Sasa alishike ila shekhe, mwende shekhe mgini. Alinhili, aliwambia na ule shekhe, kama angalimwambia katha. Akwambie, kisha ya nene fulani mekubali ya mwili nisawa. Usikubali kutoa fatwa mpaka umekwenda kwa nani wewe? Una hakika kwenda kwa mtu wewe? Basi hapo ndio umuulize, "Ha, umenena nini?" Lakini si huenda kupangiwa. Kama angalimwambia kadha, ile sasa kama umembe kadha talihifadhi, amwambie shekhe mwingine, "Mimi nalena kadha." Tahadhari sana mwenye kutoa fatwa. Hakuna kitu kizito kama kutoa fatwa. Ndiyo wakanu yatawakauna alfatwa min ajili taqwa. Walikuwa hapendi kutoa fatwa kwa ajili ya kumcha Mungu, masahaba, maimamu, walikuwa hapendi kutoa fatwa. Na ukimuuliza swali la kufananisha, je, likia kadha? Anambia awaka limekuwa kama la kala dahu hata yakalingoje mpaka liwe kwani. Lingoje mpaka liwe kama lenga likuwa kadha, anambia lingoje kwanza liwe. Dhalikum hilo nyinyi yu'adhu bihi utolewa mawaidha man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir mambo ya kutunga mambo ya nikaha na talaka na naraja hizi zitu za hatari mpaka una imani uweze kwa mwanamke si mke wako uweze kwa mwanamke umemwata ule mwali kwa Abdullah bin Abbas kambe umemwata mke wangu talaka 100 Abdullah bin Abbas kambe tatu zimepita 97 ziweke nza kumteza sheremgu hakuna talaka 100 tatu zimepita 97 ziweke za kumtosha za kumteza shere Mwenyezi Mungu waman yattaqillaha na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu katika masala ya talaka na raja na nikaha yajallahu makhraja Mwenyezi Mungu humtolea njia ule mwapi alikuwa kwa Abdullah bin Abbas kama zoeleza limemshuti akaambia mimi nimemwata mke wangu talaka tatu je nifanye nini hadithi hapo kwa Mujahid Abdullah bin Abbas kaja makija yule bwana akamwambia ya bin Abbas hela niambie nifanye nini Abdullah bin Abbas akamwambia mata talaka tatu kwa matezo mtu atainuka ende kama ate talaka tatu mke wake bila sababu afanye ujura kisha nilemi ya bin Abbas ya bin Abbas wewe hukumcha Mwenyezi Mungu lam tattaqillah wa lam yajal lak makhraja mke wako si mke wako kabisa Talaka tatu ni tatu ndio ilikuwa ijimai ya masahaba. Na leo kwamba aliweka Saidina Omar huyu Saidina Omar alifanya nini? Saidina Omar zamani kwa zile talaka zikitumia kwa ndia ya kuingilia huku na huku. Saidina Omar kazipitisha hata kama ni dhihaka. Kwa sababu watu walikuwa kanu ya talabuna bitalaki. Lakini talaka tatu ziko kwa mtumi na zikaendelea mpaka kusiama na maimamu. Kisha ndio kumezuka wanazuoni kwamba talaka tatu majlisi moja ni talaka moja. Wengine wakambia talaka tatu katika aidha moja ni talaka moja. Sasa tu tahadhari bana, utakwenda kuwazinisha. Usipende kutoa fatwa wewe, utakwenda kuwazinisha bila sababu. Wamejitakilaha na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu katika jambo lolote, yajallahu makhrajahum tulia matokeo. Jambo lolote, matatizo yote, ukamweka Mwenyezi Mungu mbele, ukanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu atakutolea njia. Lolote, ule moyo alitekwa, akimkula aufu wakata mtumi aenda kuuawa na maadui akazikitika akahusoma dua la hawla wala quwwata billahi sana hasbunallahu wa ni'mal wakeel akasoma muda ghafla akaona uko peke yake wale maadui hawako na kuna na mbuzi na kuna na farasi
ule bwana alipanda farasi akatukua na mbuzi kikosi cha mbuzi akaenda zake mpaka kwa mtume wale maadui hakutarabahi maadui hakutarabahi wapi sasa kitu kilichojabisha ilikuwa yeye maadui wakaondoka wote wakamwatia mbuzi na farasi akastukua mwenye kazi zake mpaka kwa mtume mtume kama hiyo ni ghanima yako na Mungu amekokoa mayatakhilaha yajallahu makhraja mama na baba walikuwa wakilia kweli kweli tumemkosa kijana chetu na wangapi walikipatikana matatizo wakanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akaokoa Ibn Battuta katika safari yake alikwenda kupotea akaenda mahala huku kuna maadui huku kuna maadui huku kuna maadui alisoma ile swala tutazia ile Allahumma salli salatan kamila sitomkoa salatu naria ile ni salatu tazia alitunga nitajudini tazi sasa tazi na nari hufanana tasifu hiyo ika jamaa yuko salatu naria ile salatu tafriji alkurab au salatu tazia akasoma ile kwa idadi nyingi pale pale aona amekwenda kusikilia ametoka kwa maadui hayo ametoka namna gani amesikilia kwake dua kwa ikhlas dua kumnyenyekea Mwenyezi Mungu dua kwa kuwa naye na kutoa sadaka Mwenyezi Mungu atakukoa hao matatizo yako makubwa kwanza fanya mawili ukiwa na matatizo makubwa kwanza angalia wewe umemkosea Mungu nini usikuombea dua tu pengine Mungu kutia adabu wewe una makosa umefanya akazi hazendi zalipokwenda walikiziendesha sawa sawa mambo yameniharibikia yalipokuharibikia walikuwa ni mtu sawa sawa kwanza ifikirie kosa lako kisha ndio fikirie dua sio tuombe dua mambo yameharibika yalipotengea walifanya nini yalipotengea pengine hukujibisha dua sababu wewe mwenyewe ni muovu fikiria makosa yako ketu fikiri hasibu kabla mtuhasabu fanya hisabu nimefanya nini mimi na Mungu tumekosana wapi mimi na mjamaa tumekosana wapi mimi na nyumbani tumekosana wapi kitu gani cha Mungu nimekiata udakibishe urudi kisha omba hapo hapo utapata watu wakubwa mbele Allah makfinihim basi Mungu nitosheleza pale pale kupatikana na mambo makubwa makubwa wakakarikishwa kwa sababu wao hawana makosa wao na Mungu Mungu yuko tayari kuwajibisha na Mungu hodari sana kujibisha kwa wale wapendao hata leo wali moya alipanda kwenye jabali na wanafunzi wake akaambia sikizani sijana kuna mawali wakiliambia hili jabali tetema na jabali tatetema mmoja jabali katetema akaambia sikwambii hapa mfano tu hao ile kunena kiliambia hili jabali tetema litatetema jabali katetema akaambia jabali sikwambii huwa hapa mfano tu hao wanafunzi wangu tuelewe na wangapi wakiomba papo kwa papo upata tena upata kwa njia ya ajabu tena wakitakacho lakini kwa sababu wao na Mwenyezi Mungu wako safi wao na watu wako safi na lile ambalo mbalo linaheri utajibishwa pale pale lakini wewe mwenyewe umeitatia simambo ya Kiswahili umeitia malandingi kule upande hata ukaomba namna gani wewe uomba malaika hukuteka Mungu akujibishe wewe wayarzuku min haythu la yahtasib na Mwenyezi Mungu aweza kuruzuku kwa ndio usiodhania kazi sio kupa riziki ni baraka na Mwenyezi Mungu kuangalia wangapi wenye makazi makubwa wadaiwa mpaka utastaajabu na waweza kupanda na ukaanguka hata ni ajabu watu wakubwa matajiri wakubwa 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 ambao kwamba haoneneki mmoja katika falme la Abbasina alikuwa una pesa ambazo sasa ni ajabu 74 trillion sidhani hata serikali ya Amerika ina pesa hizo unazo akakafukarika mpaka huyo msikitini kuomba saba 47 trillion to Afrika naga hata ukatumia kila siku 100,000 hazimaliziki leo kula siku watumia 100,000 umri wako hazimaliziki akafukarika kahana chochote sikitu Mwenyezi Mungu aweza kuinua ghafla aweza kuangusha ghafla saa zote Mungu amekundulia dunia yako kuwa na Mungu Mungu amekuharibia dunia yako kuwa na Mungu usibabaike Mwenyezi Mungu ndio amependa wewe halini na kuwa na Mwenyezi Mungu usifanye kiburi usione usinyanyase watu usidhara watu na wewe maskini usibabaike ukaamwida haenda kuomba mwida hulina maneno seneka huyu Mungu unani nami unendeme mimi tu ni Mungu wewe ni wa Mungu si khiari yake afanya takalo walillahi fi mulki yafala ma yasha Mungu nendeme yeye msiba hunu yeye msiba hunu yeye haribike huko Mwenyezi Mungu pangine una siri ile misiba pangine kuna faraji kubwa
misiba kuna faraji kubwa. Na Mwenyezi Mungu aweza kuruzuku, aweza kutengezea mambo yako, bora umrejee Mwenyezi Mungu. Ule bwana mmoja aliwaambia watu, alikuwa na mtumishi wake akikula faraji. Kamba jamani nini miujiza nini? Kullu shay'in lahu faraj, ghayra dhiqi fa min faraj. Kila jambo lina faraji, lakini dhiki yangu ni huyu faraji. Huyu faraji ndio watu kula jambo lina faraji, lakini dhiki yangu ni nani? Huyu faraji ndio anisumbuao. Sasa usubiria faraji, utapata wapi tena faraji nyingine? Wa may tawakkal ala Allah, na yote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, fa huwa hasbu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Mtegemee Mwenyezi Mungu katika mambo yako yote, yatafunguka kwa namna. Wale usibabaike, mbona amekwenda namna hii, mbona hayakuwa, mbona wakati mwingine ile kuharibika ndio kutengea. Wakati mwingine yataharibika mambo, ile kuharibika ndio kutengea. Mwenye utafurahika, utamani alikuwa ameharibika zaidi kuliko namna ile namna aliyotengea. Inna Allaha balighu amri, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikiliza jambo lake. Mwenyezi Mungu jambo lake litafikiria. Na ukombe inna Allah balighun amrahu pia. Kajala Allah akamjalia Mwenyezi Mungu likulli shay'in, kila kitu kadra kipimo. Mwenyezi Mungu mambo yapangwa kipimo. Wa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadri ma'lum. Kila kitu kina khazain yake. Balaa, shida, lakini kisaidia cho balaa ni dua. Inna du'a wal balaa la yatalijani. Huwa balaa hushuka na dua hupanda, hushikana koo. Mimi lazima shuke, mmeambiwa na dua mbele, lazima nishuke na mimi nimeziwia. Waziwiane mpaka ufe. Haanende kendo ile mtu hako kama. Kula kiomba dua hukuzulia balaa. Wala yarudul balaa wala yarudul qadaa illa dua. Hasina mwalakum bizaka. Ukitaka mali yako bakia toa zaka sawa sawa. Ukitoa zaka sawa sawa, Mungu hakupiji dharba kabisa. Hata ukatoa zaka, lakini zaka zako hutoa mwenyewe na utakao mwenyewe. Si zaka zile. Zaka ni kutoa namna atakao Mwenyezi Mungu kwa hakika. Wadau maradhakum bisadaka, wagonjwa toleni sadaka watapata afya. Toa sadaka, mbona maradhi hayatoki? Toa sadaka, toa sadaka. Na wala rudul qadaa illa dua. Qadha khasahu, rejezo kwa dua. Umehukumiwa upatikane kadhaa kwa ajili ya dua yako, utapata. Nazo zingi sana ambao kama zikoonyesha watu wangapi wameokoka kwa namna sodarajiwa. Hapa mitakoma inshallah ta'ala, na kesho tutakutana tena kama kaida. Hii siku mbili ni dharura, na kuna tena siku kadha kadha za mahala mbalimbali ambao watu watarajia kama sisi huku tuhitaji yao, lakini huko alhamdulillah kuna wengi. Hapa kuna walimu karibia 30. Huko wengine tumekwenda mahala tumwambia bwana mido nyaka 30, wewe ndio usharifu wa mwanzo kuya hapa. Nyaka 30. Ni nani aliyokuja kabla ni Sheikh Ali Badawi na Sharif Saidi? Basi tangu ondoka hao hatuyapata tena mtu. Naam. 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 Kisha yule ndo. Naam. Kuna mwanamke aliyewatwa baada ya kuwafa akapata mimba. Akawa na mimba. Sasa yule ndo mwana alipomkwenda naye kwa kumwona. Ah? Yule ndo mwana. Ah. Kutembea tena baada ya kumwona. Sasa kwa hiyo yule na mimba. Mimba kama hii inamshikilia, haiwezi kuolewa. Katika sharia ikia mimba ndaule mume na talaka rajiwa, mkisha kumrejea madamu umemgilia ungekaa sampuli ya kumrejea. Ikia mimba ni talaka imekwisha pale, huwa ni mpaka azae mimba. Na ikia mimba ni haramu, hafai kumrejea mpaka azae kisha aolewe, hakuna tena raja. Ikia ni ule mume wake mwenyewe amemwata kisha umgilia kwa njia nyingine, paleta kwa kama raja, sababu ile kumgilia na kulala naye ni kama raja. Wanazoona wengine kwamba ni kama raja. Ikiwa ni mimba kutokea nje, ni mpaka hakikishe imalizike ile mimba kisha apate na zile kuruhu nyingine za kubadala ile mimba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Yana tulizungumza juu ya masala ya somu kwa upande ya tasawuf, kwa maana yake mtu ataka atimize adabu za somu. Tukaeleza kwa maana yake hii ni somu yako, ni lazima uihifadhi ulimi wako
uhifadhi mato yako, uhifadhi kila kitu, uhifadhi kusengenya, urongo, ndio somu yako ile ambayo kwamba itakuwa yeye makubuli. Kwa kuwa somu ikiwa wewe utafanya mambo kama hayo, itakuwa wewe ni kama umeketi na ndaa tu, na ile somu imetimiza idadi kwa kuwa umefunga, lakini katika thawabu haina malipo hata kidogo. Sasa tutangia katika kueleza somu za suna ambao kwamba mtu ni atakafunge, kwa sababu darasa hili haswa makusudio yake ni kama haya, ni elimu mtu atukue elimu ya wakati kama huno ambao kwamba alionayo, na elimu ya wakati kama huno ni swala, ni somu, mtu ndio hii ni darasa ya yaendelea namna hiyo, sio kwa manake yatakaende kazenge maani makubwa ya mbali ambayo kwamba yasokuweko kukweta hapa. Yataka mambo kama haya ambayo kwamba yajirikao, yaliyomo ndani ya Qur'ani, yaliyomo ndani ya hadithi na fiqi, ni hini amali tulionayo. Somu za suna ambayo kwamba suna ni nyingi sana. Somu kubwa ni somu kufunga siku ya Arafa na kufunga Ashura, na kaka ni suna kufunga Ashura uifunge na Tasua ile tarehe 9. Somu Ashura ni ile tarehe 10 ya mfungo 4, ndio somu na ni kubwa, kwa sababu ni somu ya kufurahikia kuokolewa na Nabiyullahi Musa kuangamizwa Firaun, na ni suna ufunge na Tasua, kwa sababu Mayahudi walikifanya hili, mtumi kawa hapendi tufanane na Mayahudi, kawa kuhalifu ni kuengeza, ima ufunge Tasua au ufunge Ihda Ashura, ufunge na tarehe 11. Kisa kuna somu ambao kwamba ya nisfu Shaaban, nayo ni somu kubwa ambao kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile alikuwa akifanya ibada katika siku ile ya nisfu Shaaban. Hata sayyidatna Aisha radhiallahu anha akamwona mtume amesujudu sana kabisa, mpaka akamdhania labda asiye mikufa, akaenda akamdara, akamharikishia guu, kamwonyesha kwa kuwa mimi niko hai, sikufa. Na siku ile ni suna mtu afunge kaka ile siku ya tarehe 15 ya mfungo ya Shaaban. Na somu ya 6 Shawwal ni somu kubwa sana ambapo kwamba mtu afunge, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu mwenye kufunga Ramadhani akafuatiza siku 6 katika Shawali atakuwa kama amezofunga mwaka mzima. Na katika somu kubwa tena ni somu ambapo kwamba ashurul hurum ni mfungone ambapo kwamba ndio somu na mfungo 3 na mfungo pili na Rajabu nayo. Sio kwa kuwa mtu anena manake Rajabu haifai kufungwa, Rajabu haifai kufungwa sana, na mtu anena kwa kuwa hakuna hadithi, enda kaangalie kaka Sahih Muslim yasema kwa kuwa mtumi alikifunga katika Rajabu mpaka kaonekana kwa kuwa hafungui, na akabata akala kaonekana kama hafungi tena. Sio kwa kuwa manake mtu anenea kwa kuwa hafungi ni makosa, ni hakuna makosa kufunga katika Rajabu wala kufunga katika mwezi wowote, hata si Rajabu. Wewe mwezi wowote utaka kumwabudu Mwenyezi Mungu waweza tu kufunga, manake kufunga ni ibada kuikurubisha Mwenyezi Mungu, haina siku ila zile siku ambako mzimu zikatazwa, nazo siku 5 katika mwaka mzima.
Idi mbili na na ayami tashriq. Ayami tashriq ni zile siku tatu baada ya idi ya mfuko tatu. Hizi ndio ambapo kwamba huwa haifai mtu kufunga. Na ukiwa wewe katika Shaaban umeanza kutoka mwanzo mpaka mwisho sawa sawa, au umeanza tarehe 15 ukafuza mpaka mwisho sawa sawa, lakini ukiwa umewata siku moja baada ya tarehe 15 ya Shaaban huwa haifai tena kufunga. Ila mtu aweza kufunga katika Shaabani ikiwa imeafikiana katika siku zake zile za kufunga. Ikiwa afunga kama Jumatatu na Khamisi, basi kipita hizo Jumatatu na Khamisi atafunga. Nazo ni suna yule Jumatatu na Khamisi kufunga katika mwaka mzima. Na kufunga ayamil bidh siku gani? Siku zile nyeupe na huwa tarehe 13 na 14 na 15 kila mwezi. Hizi upatikana ufunge, na hizi ni khawaisi ya dini Kiislamu, sababu siku zile mwezi ukia mai huya na matamanio ya wanadamu kuzidi kufura, ikawa huwa ni hatari mambo hayo, kwa manake kama mbarobaro au watu wasukwa na wake kwenda kufanya machafu kule. Kulitokea mzungu mmoja Lamu, kwa kuwa amekuja kwa ndia yake ni kuharibu, alikusudia siku hizi nyeupe kwa tukua watu, akaenda akapeka kakafuoni huko kwa tukua mpaka watu wakapiga mayowe kweli kweli, ndio akawatwa mambo kama hayo. Alikuwa tukua mabarobaro na mabanati akapeka kakafuoni huko katika mahotelini huko, kwa ajili manake yafanyike machafu, watu waharibike. Manake ajua ule muhi wote Waislamu na hawa wazungu makusudi yao, hawa wayao kutembea huko hawai kutembea, huyo mkufanya usiasa kuangalia namna kuharibu Uislamu. Na sisi wenye kuharibiwa hatutambui, huwa na sisi tuendeme kuzenge zile senti mbili tatu za kuharibu, tukazifuata zikawa zenye kuharibu dini yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kusikia maneno na kutii, na Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuata amri za Mwenyezi Mungu na tufuate haya maneno tuambiwayo. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد تuko katika kueleza mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkusania Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tukaeleza jana ya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kila kitu kilimtambua Mtume sallallahu alayhi wa sallama, na zikawa za msalimia Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Alikuwa hupiti mti wala halipiti jiwe ila likimsalimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wa sallama alikipita katika baadhi ya majabali kama jabali la Uhudi, alikisema Uhudi ni jabali la tupenda sisi, yuhibuna wa nuhibu. Lolo jabali la tupenda na sisi tulipenda jabali. Yani kila kitu kilimtambua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sallama, na kila kitu kilikuwa hakiko tayari kuipukana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sallama. Hayawani, zitu ambao kwamba hazina akili, zitu ambao ni jamidati, zitu ambao hazina ruhu, majabali na miti na zingine zilikimtambua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masikitiko makubwa ni wanadamu hawakumtambua Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa wamepangana kumuua, wakamtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam Maka,
lakini hayawani na zingine zilimtambua mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na punda alikiitwa Yafur. Punda kama huyu mtume sallallahu alaihi wasallam alikimtuma haswa paka masahaba wenyewe radhiallahu ta'ala alayhi walikijua huyu punda akija ametumwa na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ule punda ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam amtaka mtu, basi ule punda henda paka katika ile nyumba ya ule mtu, na akaenda paka kwenye ile nyumba na akasimama na akaonesha ishara, kisha akarudi. Ule mtu hujua tu kuna ujumbe wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Punda alipokufa mtume, punda kama huyu tuambiwa, na katika roho nyingine sebikana ni punda aliyotewa mtume zawadi kutokana na mfalme wa Misri, aliletewa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Punda huyu mtume alipokufa, yule punda alionekana hana raha, na mwisho aliangusha kwenye kisima akafa na yeye, ili kumkosa habibullah mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alannabi. Ndani ya nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na hayawani ambaye kwamba alikuwa kiishi katika ndani ya nyumba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi mtume akiwekwa katika ndani ya nyumba, yule hayawani walikuwa hatembei, alikibakia alikitulia mbele ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, wakati mtume amekufa, alikwenda kwenye kabri la mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamsalimia mtume na huko akilia akimwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe ulikuwa ukitoa khutba, ukituhutubia sisi juu ya kigogo cha mtende, watu walipokuwa wengi ukafanya itakhadhta mimbara litusmi'ahu, watu walipokuwa wengi ulifanya mimbar ili wasikilizishe watu, ili watu wote wakusikie. Kile kigogo kikalia, hanal jidhu li firaqika, kigogo kikalia kwa ajili ya kukuepuka wewe, au wewe kumwepuka yeye kicho kigogo. Manake wakati alipojengwa mimbar, mtume sallallahu alaihi wasallam uko juu la mimbar, yasikiwa sauti ya kilio kama vile ngamia, watu wote wakashtuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam paka akashuka, akaenda kakiekea mkono na akazungumza nacho, kile kigogo kikanyamaza. Kwa hivyo Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, paka wewe hata jaalta yadaka faukahu, paka ukaika mkono wako juu lake, fasakana, kikatulia kile kigogo. Kwa hivyo sisi ni bora kukulilia wewe ya Rasulullah. Amwambia, katika utukufu wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia toa yako ndio toa yake. Umayutu ar-rasula faqad ataa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kutiwa wewe ndio kutiwa mtume, yani kutiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akimtii mtume ndio amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake Mola Subhanahu wa Ta'ala aonesha mlango wake kupita kwake na kumkurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kupita kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Nabii Musa alayhi salatu wallahi wa salam watu wake wataka maji, akaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwamrisha, akamwambia Nabii Musa, fakunna dhrib bi aswaka al-hajar. Mwenyezi Mungu akasema, tukamwambia Nabii Musa, wakati Nabii Musa watu wake wataka maji na akaomba, tukamwambia piga jabali, piga fimbo, likatoka maji. Lakini watu wako walipotaka maji kwa kuwewe, maji yakatoka katika vidole vako wewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na matukufu mengi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkusanyia. Akaendeleza mambo mengi na Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu katika kabri la mtume, akimwambia, ya Rasulullah, bi abi wa ummi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, namkomboa babangu na mamangu kwa ajili yako. Akamwambia Nabii Nuh aliomba dua akimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi la tadhara ala al-ardhi min al-kafirina dayara, ewe Mola usiate nyumba yote ya kafiri, wote waangamize. Kwamba ya Rasulullah, lakini watu wamekutesa. Ukba nimemwona, Sayyidina Umar anambia, nimemwona Ukba bin Abi Mu'ayt akikutesa, akikufunga nguo katika shingo yako na akitururua, na akikutia uchafu na wewe katika sijida, wakauchafua uso wako ule mtukufu, wakakutoa meno yako katika Uhudi. Lakini ya Rasulullah, lau uliomba wangaliangamizwa watu wote, lakini bali wewe hukuomba, ukasema, Allahumma hdi qaumi
fa innahum la ya'lamun. Akamwambia Nabiyullah Isa alayhi salatu Allahi wa salamu katika utukufu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akawa ahuisha watu waliokufa. Kila akamwambia, hilo si ajabu, lakini ajabu ya kuwa ya Rasulullah, nyama ambayo kwamba imechomwa, nyama imepikwa na umeshika utakakula, nyama ikakwambia la taakulni fa ana masmum, usinile mimi nimetiwa sumu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na matukufu mengi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alompa, alomkusanyia. Nabii Musa alikwenda katika miqat, kenda haraka haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola akamwambia, wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, kitu gani kilikufanya uje haraka watu wako ya Musa? Akamwambia, qala hum ulai ala athari wa ajiltu ileka rabbi litardha, wako katika nyuma yangu lakini nimekuja haraka upate kuniridhia. Nabii Musa aomba ridhiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, atakupa. Bali Mtume alipoa hapa hapa ulimwenguni, kila alolitaka Mtume alipoa. Hata kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka jambo fulani, Mtume ataka kinyume yake, Mwenyezi Mungu alikibadilisha. Angalia kibla, Mwenyezi Mungu amwambia, kad nara taqalluba wajhika fis samaa falalwallianaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr almasjidil haram wa haythu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, twaona, kad nara taqalluba wajhika fis samaa, hakika twaona uso wako wauzungusha mbinguni, ukitaka tukupe kibla unachokiridhia wewe. Mtume alikuwa aridhii kibla cha Mayahudi, na ni Mwenyezi Mungu aliamrisha, lakini alikuwa haridhii kwa sababu Mtume alikuwa khalifu Mayahudi kwa kila namna, na Mayahudi walikisema, huyu Muhammad mbona afuata kibla chetu? Sasa Mwenyezi Mungu anambia, tutakuelekeza kibla unachokiridhia. Fawalli wajhaka shatr almasjidil haram, basi elekeza uso wako upande wa masjidil haram. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na popote mliopo nyinyi wafuasi wa Mtume Muhammad, lekezeni nyuso zenu upande huo. Kibla hakungoja Mtume amalize swala, raka mbili ameelekea Baitul Muqaddas, raka mbili amonekana amebadilika, Mtume ameelekea kibla katika Maka. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka za Mtume, atupe mahaba ya Mtume, na atujalie tuwe na adabu kwa Mtume. Wassalamu alaykum wa alafu amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Kwa hakika ilikuwa nia yangu, sitaki kunena, lakini inshallah kwa kuwa darasa hili ni darasa yetu tangu nzijana tukia hapa, tangu mzee mwenyewe babake Ustaz Mwenye Abdalla. Kwa hivyo nimependa mimi shirikiane kwa kueleza mawili matatu ambayo nitafikiwa kueleza kufungamana na shekhe letu Ustaz Muhammad. Ustaz Muhammad, tusikitika kuwa baada ya kio tutamkosa ndio tutalia sana, lakini atakatulia tangu sasa kwa juhudi zake. Mitihani iliyompata ilikuwa kama ni mtu wa raha, angeketi nyumbani tu akaipumzikia, au hapa Malindi tu akaa kila siku kwa darasa, lakini kwa kuwa ana hamu ya umma, ana hamu na Waislamu, ana hamu na ni mtu amana amepewa na Mwenyezi Mungu ya elimu, lazima ifikishe kwa Waislamu. Pengine za kuulizwa siku ya kiyama, kwa nini ukafikisha neema kama hii? Ustaz Muhammad ni mtu mkubwa sana, na nikinena haya sikutangulia mimi, watu wakubwa wanazuoni wenyewe wamemkubali, hata sisi ambao kwamba ni talabu la elimu hatutumbulikani kama kwamba hatuna tuyualo. Juhudi ambao kwamba tumeziona sisi ni chaje tu, watu ambao kwamba nyingi sana zilionekana na wengi. Yuzi tutoka na Nairobi tumekuwa mpaka hapa Malindi. Nasikitika sana kuwa sehemu zingine watamuiwa zaidi ambao hakuzaliwa, amezaliwa huku kwetu, na huku kwetu kwa pengine hatujamthamini sawa sawa. Ustadhi, ustadhi, mimi ambao kwamba bado najiona kijana, kufuatana naye siku mbili tatu najisikia taabani.
yeye mkwenda paka kwa Maburundi na Buranda, lakini hukumsikia kulalamika wala hukumsikia kwenda kumhitajia mtu kitu. Hizi ni katika karamati, lazima tukubali. Wala hana maflati kwa kupokea mwisho wa mwezi atie kwenye makaunti, la yeye mwenyewe katika kuzunguka na yeye akwambia mambo yake yanayompata katika mitihani, mpaka pengine tutamsikitikia bana, afadhali usisafiri uketu. Lakini kwa kuwa nini? Ayua hini ni kazi ya wazee, na wazee wameirithi kazi hini kutoka kwa Mtume, ndio kawa hawachoki. Na hatuhisi tumtagui nani baada ya ustadhi aweze kufanya kazi kama ustadhi. Na sisi watu wa sasa, kama yuzi tulikuwa na hauli ya Habalu bin Shihaba, akatuelezea ustadhi, asema Habalu wakati wake wa nyuma, watu wa sasa ni kama nzi. Nzi apenda kutua wapi? Kwenye uchafu. Na sisi upenda kubandikana machafu. Ndio jala yetu. Hatuangali mazuri afanyayo mtu. Ah, ule nkadha, ule mwizi, ule nkadha, ule mfasik. Yani kama hao nzi walopijua mfano, ndio watu wa sasa. Na Shekhe Roka atakwambia kasirikae, ukiomba maneno yako kasirika, basi ni wewe kama nzi. Hali zetu Waislamu ni mbaya sana. Sana tena. Namna mikakati tupangiwao kumalizwa. Lau nitawaelezea mambo yanayoendelea Lamu, tutalia kwa matozi. Mimi naishi Lamu. Mambo yanayofanyika Lamu, hitwa za Kiyahudi zilopangwa, na mambo haya nilisikia tangu mimi wakati ni hata sijaenda Lamu kusoma. Ustadhi akikariri sana katika darasa mzee wangu Anisa, msikiti Anisa, ustadhi asema hitwa zilopangwa, maneno haya si sawa mpaka kufa kwangu. Hitwa zilopangwa ni kumalizwa Lamu na Mamburui, na ndio ilivyo. Nitakuelezea kwa uchache, kuna skuli imejengwa na Mayahudi, iko sehemu za Uyoni. Basi watoto wadogo walazimishwa, lazima kila mtoto awe na rafiki yake wa kike, na kila Jumapili lazima waoge bichi na mabivu. Zijana lazima waoneshwe, zijana wa kiume, mwanamke amvishe kijana wa kiume kondom. Na zijana wetu sisi, si zijana kikafiri, ni wetu sisi, zijana miaka 13, 14, waoneshwe namna kuvaa kondom. Ati leo kijana miaka 17 akiolewa tu ndani. Huyu watu walikuwa ndambiwa, akatolewa Myahudi, akaregeshwa tena kinguvu. Wengine kwambia mbona mujengi zenu? Tutajenga lini sisi zetu na matajiri wote mabakhili? Matajiri hawajali maslaha ya Uislamu na umma. Na sisi wachamato hatuambi ukweli. Leo sisi nyanja zote tumefeli. Tumefeli nyanja za siasa. Siasa yaja watu washapanga mikakati, sisi nkuzozana na kutukanana, basi mikao. Ustaz, darasa tulomuona za nyuma ikiwa Nairobi, watu wahudhuria kwa wingi sana. Kama jana msikiti wa Mahuro, mpaka watu wako tini kabisa milangoni. Utafikiria labda kumeingia jeneza atakuswaliwa. Namna kurikodiwa masimu, madima, nini, zote za mzunguka. Ni mtu muhimu sana. Kitu muhimu, ustadhi hataki kitu chochote kwetu sisi. Ataka zaidi tumuombe ni dua, Mungu ampe afya. Mungu awashinde wale waliosimama kutaka kummaliza ustadhi. Watamalizika wao inshallah. Kwa hivyo ustadhi ni mtu muhimu. Ikiwa atakuwa hapa kwetu sisi Matoni, ni muhimu sana. Na napenda darasa ambapo kwamba yaendelea pia alasiri, darasa ya asili. Hii darasa maskini imekuwa yatima, watu wamekimbia. Sisi namna tunavohimizwa kuja madarasani, lau kama kwenye madarasa tuahimizana kama tunavohimizana mambo ya mipira, basi ingekuwa kila mmoja mwanachuoni, sababu tungejua mingi. Ilipigwa mfano zamani Hamali wa Amu si mwanachuoni wa Mombasa. Ngale lugha hiyo,
Hamali wa Amu si mwanachuoni wa Mombasa. Hasa tukangalia ni Mahamali wa Amu. Mahamali wa Amu hasa lugha yao ni Kimeru. Muno marungi tu. Excuse me Muhammad kama anavyoona ustadhi. Mahamali pata senti sana lakini huwatesa watu wao, vijana zao, wake zao. Hito hizi zimepangwa kumalizwa. Sasa ikiwa uraibu ambao kwamba watumika kuandia kote mpaka kiunga, vanga mpaka kiunga. Kwa siku Waislamu watu wa milioni 3 na laki 5. Senti kidogo hizo. Kwa siku si mwezi wala wiki, kwa siku uraibu tunaotumia ni milioni 3 na laki 5. Mpaka leo hatuna university za Kiislamu. Makatholic Mombasa wana university 17. Masikitiko, college zetu. Juzi ndo niko Nairobi kwenye gari meketi na mtu ambako mwalimu wa college anaambia maneno kusikitisha. College zilioko ni 25. Masomo ya dini katika college wanne tu ndo Waislamu, waliobakia si dini ya Kikristo. Wakristo ndio wafundishao Waislamu dini. Jamani, ni tuende wapi sasa? Haya masikitiko. Darasa sikupumbaa bana. Baada darasa niwaambie maneno uchomeke mpaka ujijue, mimi mbona niko hivi? Mimi mbona Uislamu wangu feki? Usikie utungu. Lakini sio na darasa kuja kupumbaa, tukitoka pale leo ustadhi amechemka leo. Kuchemka mbona wewe utakuchemka na wewe? College 25 zilioko, college 4 tu ndio wasomesha Waislamu. Zilobakia ngapi? 21 somo la Kiislamu lasomeshwa na Wakristo. Hii inatoa changamoto kwa wazazi, tuwasomesheni dini vijana zetu. Mshahara wa mwanzo kuanzia college ikiwa ni mwalimu wa dini ni 1030. Usikilie mpaka 120,000. Ama akipata akifanya kazi nyingine pengine hapa atapata 20,000. 1030 ndio mshahara wake mwalimu wa college wa dini ya Kiislamu. Hiyo tumedharau sisi. Sisi vijana zetu, mtu hata kufanya kazi ya kuzanya mai barabarani hataki. Nitauza mai na mimi ni ekta. Yaani sisi tutagua kazi. Tutataka kazi ya wazungu kuzunguliwa. Kwenda kupekwa, wale wote waliopekwa uzunguni kuingizwa makanisani. Wao wenyewe unena kija. Na sisi tumenyamaa. Hali zetu Waislamu ni mbaya sana. Tusipo tadaraki, tusipo kedithini. Kama yuzi ustadhi darasa ya Konzi alizungumza msiba mkubwa, tumedharau lugha ya Kiarabu. Hata wale waliozaliwa kwenye Kiarabu pia hawakithamini Kiarabu. Yani waliozaliwa na kabila la Waarabu. Yani msiba mkubwa uliotufuata Waislamu, lugha ya Kiarabu. Mimi nakumbuka kijana na ustadhi yua zaidi, majina ya maduka tu kule Lamu, kila mtu jina lake lilikuwa Kiarabu. Kila kitu tutaona tubadilika. Mipango yetu sisi ni Jumamosi na Jumapili. Ukitaka kumwalika mtu harusi mpaka mpage Jumamosi na Jumapili. Siku za watu kuna makanisani, harusi ndio fanya sherehe zetu. Hatuwezi kufanya siku ya Juma wala Hamisi. Siku ya Jumapili utaona maduka yote ya Islamu pia ufungwa. Wale wenda makanisani, sisi wenda mabarazani na mabichi na mabivu. Ndio hali zetu. Kwa hivyo lengo kubwa la darasa ni kutengezwa hali yako na kutengeza majumba yetu. Leo tuangalie majumba yetu yalivyoharibika. CD mbovu tuangalia. CD za matukano, ikiwa za dini za matukano. Mtu atamtia huyu, mtukana huyu, huyu mtukane huyu basi. Ikiwa ni Sheikh Sawasawa atatia ni Ustadh Muhammad, hayo shayona banetoeni. Yaani mambo ya dini mara moja atakamalizike. Kwa hivyo naomba darasa ya yeye alasiri tukamsikizeni shekhe letu, ana mingi sana amekuja nayo kama alivyotuelezea mwanzo wa darasa, mingi mbanayo. Hali ni hizo kama alivyotuelezea. Sisi watu wa tarika misikiti 40 tushanyanganywa. Angalia yuzi tulikuwa Nairobi, kuna mtu anipa habari anambia sisi tulivyoregeza kamba maimamu wawili washapigwa zisu kwa ajili ya kutoa uradhi tu kwenye swala. Pigwa kisu, yule mwenye kumpiga mwambie wewe ndio kila kuambia usikii, sasa kaburini. Pigwa kisu cha tumbo, malizwa, hakuna kesi, hakuna lolote.
maimamu wawili wameuliwa kwa ajili ya kunena la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Kisha watu wajitani waislamu wakubwa, uislamu wao sasa umesikilia paka hadi ukila sambusa utakula risasi. Ah jamani, dini namna gani? Atukila sambusa upige risasi kabisa. Mungu atufikie khairi, Mwenyezi Mungu muhifadhi ustadhi wetu, Mwenyezi Mungu amzidishie umri, Mwenyezi Mungu amzidishie afya, na sisi Mwenyezi Mungu atupe baraka zake na baraka za wazee. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. Inshallah darasa msikilia kwa uzuri, limeanza kwa uzuri na limemalizika kwa uzuri, na siku hiyo ambayo imepita tutaraji na kesho kuwa naye mzee wetu al-Habib al-Allama Sayyidi Muhammad al-Habib Sharif Sayyid al-Bidh hafidhahullah, ambaye ya yote aliyotoa ni faida kutujenga sisi na kupata mwamko, na inshallah Mungu atatuwafikia. Na nyote mliohudhuria, Mwenyezi Mungu atawabarikia khairi, na kesho pia tudirikane na tuzidi kupata faida katika majlis mema kama haya, iwe ndio ushahidi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwafikiwe katika kila khairi. Sheikh Abdullah Rad sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Na tutamuomba mzee wetu Sheikh Said Ahmed bin Habib Sharif Said al-Bidhi, yeye mwenyewe atatuombea dua. Dua ni kwake baada ya uradi wetu inshallah. Ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. لا إله إلا الله استغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا والوالدين. يا تواب إن شاء الله نقبل يا دعاء أبر تمتاك الشيخ محمد بن علي العمودي زويتو أما يتوكا عمره kwa zile baraka na ardhi njema na safari yake iliyokuwa amekusudia mahala pema, atutilie fataha ya pili. Alhabib Asad Ahmed atumalizie kwa dua inshallah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Na Sheikh Muhammad bin Salim ambao wote watoka umra, tukitaraji inshallah dua zao na fatiha yao pia, na yeye atutilie fatiha, yazidi kutengea majlisi yetu na kupata. Amen. Amen. Ahsantum.